Father Leno, Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. God is good all the time. That's mature. Kwanza nataka nimshukuru Baba Paroko kwa mwaliko na pia kwa kututolea misa ya leo. Nasema ni asante. Pia nataka kuwashukuru Wakristo wenzangu kwa kuwa tumeweza kujumuika siku ya leo, siku ambayo kama Wakatoliki ni siku ya matawi. Tunamkumbuka Yesu akiingia Yerusalemu akishangiliwa, na ni siku pia tunakumbuka kwamba tuko katikati ya mfungo ambao tunaelekea kumaliza. Kwa hivyo nimefurahi sana kujumuika na nyinyi. Kwanza mimi nataka kusema kwamba mimi ni Mkatoliki na mimi naenzi kanisa. Sababu nikisimama hapa ni kwa sababu ya kanisa. Ndio maana nilisema kwamba katika uongozi wangu ambao watu walikuwa wameweza kutupatia, tutaendelea na tutatetea njia ya Kristo. Na kwanza ningependa kusema kwamba najua mtu ukitaka, kila mtu anataka. 2022 nilikuwa na watu zaidi ya 30 ambao wakisema wanasimama wanataka ugava. So ni haki ya kila mtu kusimama na kusema wanataka. Na kulikuli ya toka hapa hivi na mkilemu mtu wote kupihinyana. Na hawa waporo mpokela utikao kuhoko haya. Nani tosikilenu mhakono pedi tukamoto. Na witi harara agea achigana hapo. Kwa hivyo hiyo ndio ningependa kusema. Na katika maendeleo mimi nasema kwamba si mambo ya kupigana ama kusema nini. Mimi kibinafsi, nitaanzia mimi kama binafsi ndio kabisa tunaheri. Ni vizuri Mheshimiwa Masara Maria, mimi kama kijana wa hapa ninaweza kutembea na kuleta maendeleo katika jamii yetu. Hiyo force dormitory Mheshimiwa anasema hapa ni project ambayo mimi mwenyewe binafsi nimeweza kwenda mpaka US kutafutia watoto wetu sehemu ya kulala. Hiyo project inajengwa na zaidi ya 20 milioni na itaweza watoto wetu walale hapo, na zaidi ya 250 na itakuwa na maji ndani na watakuwa kila kitu wanafanyia katika hiyo dormitory. Hiyo ni initiative ambayo mimi kama kijana wa hapa nimeweza kutembea, inaletea watu wetu. Na katika hiyo project najua iko na pia na mpango wa maji ambayo pia hata hapa kanisani najua tuko na upungufu wa water tanks ambayo pia nitahakikisha kwamba tunaweza kupata tanki zingine ambazo zitakuja hapa kanisani ili kanisa likuwa na maji ya kutosha. Hiyo ni kusema kwamba mimi si kutaka uongozi, si kukuwa kiongozi tu. Ni kiongozi ambayo kupitia njia zako na kwa ofisi yako kuweza kuleta maendeleo kwa watu wengi. Na nijuzi tumekaa tukifungua hapa dispensary ya Kebaoti ambayo ilikuwa imeishi siku ya kadhaa kwenye kufunguliwa. Tukafungua na ndio tutaendelea kuipanua tukiwa tunasaidia. Soko ya senta ambayo ilikaa hapo miaka sijui ngapi, sasa hivi tunaijenga na mama wetu waweza kupata sehemu ambayo wanakaa, sehemu safi na sehemu ambayo iko na heshima. Hiyo ndio uongozi ambao tunasema. Sasa hivi ECD zetu za kutoka Nyambasi West, sehemu ya ECD 10 tunaenda kutengeneza classes ambao watoto wetu wataendelea kusoma.
na maneno mengi na barabara. Mheshimiwa mwingine kama angekuwa hapa ndio angeweza kutaja barabara ambazo ziko chini ya kaunti zinaendelea kufanya. Sisi unajua, mtu kitaka tunaweka siasa kando. Chini ya miaka 2 ambayo tumekaa kwa ofisi, haiwezi linganishwa ya miaka 10 ya uongozi uliopita. Na ndio nasema watu kama sisi wa Kristo ni wale tunaamini kusema ukweli na kuridhisha ukweli na kufanya ukweli. Maendeleo yetu tukitaka kurudi na kuwaomba kura ya 2027, Wakristo wenyewe na wananchi wa Migori wenyewe watasema ngoja mmalize miaka yenu 10 na mwingine aweza kukuja. Na ni kitu ningependa kuambia, na hii najua ni jamii ya Wakuria huko. Mimi nimeambia waheshimiwa wetu wa kutoka kule na viongozi wengine, sisi Wakuria imefika wakati ambao hatuwezi kukua second class. Kwamba mtu akitaka ugavana anakuja kutafuta deputy governor Kuria, eti ndio anakuja kuanzia Kuria kuomba kura na waambia na wapatie deputy. Abakuria lazima tushikie wetu. Wakati akifika akisema wanasimama wote tusimame na yeye tuweze kumsupport. Hiyo ndio Wakuria sasa tunataka kwenda. Lakini kuja kila wakati tunatendwa wengi namba 2. Nataka mtu akuja asimame hapa. Masara angekuja aseme hapa, deputy ukifanya miaka 10, mimi 2032 nasimama na wewe na hii pia mkuu na gavana wa Kuria. Hiyo ndio ingekuwa heshima kwa jamii ya Wakuria. Hiyo ndio ningefurahi na mungepiga makofi na kuridhiana. Lakini ile ingine sasa, kama anasema anatuheshimu, anasema mimi na ndio tunafanya kazi. Na hata tena atakuja kuchukua deputy kazi mwingine. Ngoja anishikilie mkono 2032 niweze kusimama, tuweze kufanya kazi na mkuu apate nafasi yake. Mmoja mnakuwa na tama kupeni vitu. Na naleta kibinafsi na kwa kaunti na kuendelea. Kwa hivyo ndio ningependa kuwashukuru Wakristo wa Kebaroti. Kebaroti Nyambasi West wababu teme chikula ichilichoro in West Ward. Tutaitembea makofi bantu. Na kiokubora ila kila kiosu kuhusika kibinafsi na kukaunti na kikishiga abantu ba Kebaroti mnyama isogo yumbelhara na nene mbele na wenye. Ache hamwe Julia kuigura hosteli no kura lonji kulinga ache kalambo iga na abara bache hano bakara bisire bakalambo mu bisase yo no mwa pasinde kana aba sikai pamini yo hano muganda mwaso yenyu ko mwa yenyu de hano kani enokuka kuhichikuru na kuheha baraka hasa mkageno kukusherekea ukukwano kulioka kwa Yesu Kristo. Wakristo tuendelee kutumikia kanisa, tuendelee kujenga kanisa letu, tuendelee kusimama na kanisa letu, tuchunge watoto wetu watembee na wakae katika njia ya Kristo. Sisi ndio tunajenga kanisa, sisi ndio tutasimama na kanisa na kanisa itaenda mbele. Asante sana, Mungu wetu atubariki.